Utalii kwenye wilaya yetu ya Kilwa ulianza tangu mwaka 1331. Kuna utalii wa fukwe, kuna utalii wa misitu, utalii wa mapango, utalii wa magofu ya mambo kale, lakini kuna utalii wa chakula na lugha za pwani. Kwa hiyo nipongeze sana Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuona sasa utalii katika wilaya ya Kilwa ni vema tupeleke taasisi inayoitwa TAWA ili kusudi ikasimamie, ikaendeleze, ikaboreshe hii sekta nzima ya utalii kwa wilaya ya Kilwa. Kweli kwa sasa hivi unavyoona maendeleo makubwa katika sekta hii ya utalii Kilwa yameletwa na taasisi ya TAWA. TAWA wametuletea boti za kisasa ambayo ina bottom glass, unaona viumbe na rasilimali ambazo ziko chini ya bahari. Kilwa yetu ni salama atakaye na aje.